basi najua teknolojia inasonga mbele huko kwa kuelekea hapa mfukoni kwa kutilia hapa basi wakati mema aliyokataa hayo tunayatumia amen ilipo kweli ndani tupate uchumi amen asante sana najua kama watu wanafika nyumbani lazima watende kama nyumbani amen na wakaribishwe kama wa nyumbani tusivute yote kisha tulia chini hiyo Inanika pandolola, inanika pandolola. Inanika pandolola, maestro. Inanika pandolola, inanika pandolola. Inanika Tunapoanza tumalize pamoja na wewe tunatangulia kualika malaika wako ashughulikie ibada nzima tangu mwanzo mpaka mwisho roho wako aliyeandika neno aliletee tafsiri ili kila mteule wako aliye hapa ashote sehemu itakayomwezesha kupendeza siku zote za maisha yetu jina la Bwana wetu Yesu Kristo amen tusoma Wathesalonike wa pili 2:12 Thessalonika wa pili, 2:12, tutaanza 13 kwa kuwa haraka. Thessalonicien, 2:13. Donc je crois que ça va être un peu de 13. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu ndugu mliopendwa na Bwana. Kwa kuona Mungu amewachagua tangu mwanzo pate wokovu katika kutakaswa na roho na kuiamini kweli. Amina. Bwana Yesu Kristo, bariki neno lako. Bariki binti na vijana wako kwa magharibi ya leo. Sehemu hii ipate kuwa ya kutupatia mamlaka na uwezo wa kushinda dhambi na udhaifu. Amen. Na tutembee mbele yako kwa ujasiri kama wana waliookolewa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Taka. Tunasema asante sana kwa Mungu kulinda katika safari. Tunasema asante kwa mchungaji kupatia muda wa kuongea kidogo. Maana hii ni mibari ambayo Mungu alikupa kwa kuzumia kabisa. Napo tuambia tuwasalimie, tunasema Mungu akubariki. Amen, amen. Na tunawapokeza salamu za kanisa la Goma. Nilosema hata wote wangetarajia watu lakini imekuwa vigumu. Basi wakasema tukifika tuwapokeze salamu zao. Amen.
na tunasema Mungu abarikiwe pia kwa ndoa ambazo wameziruhusu na tutaomba ili ziwe nyingi za zaidi hata ziwe zinakuwa tatatu au kumi au ngapi kwa siku moja maana ni baraka katikati ya watoto wa Mungu na pia kwa wabinti zetu kuendelea kumtegemea Mungu wakijua ya kwamba kila mtu anajibiwa kwa wakati wake tutaniwe kukuwa nikifu yanayobakia kwa anayashughulikia basi ni ibada ya magharibi ni ibada ya salamu nimependa kuongea kitu kidogo kinachosema yale mambo ambayo yanazunguka wokovu wetu na kutia nguvu. Les choses qui entourent notre salut et qui le renforcent. Yale mambo ambayo Mungu anapokuokoa anayakupatia na yanakucha kutia wokovu wako nguvu zaidi. Pale tutaongea kidogo. Wokovu Mungu anapokuokoa hakuokoe ili kukose vitu takavyoonekana. Anapookoa mwanadamu anampa wokovu. Nitasema hivi, ukijua ya kwamba uliokoka na ujue ya kwamba kweli, sababu kuokoka hauambiwi, ni wewe unajua uliokoka, na ukiambiwa ya kwamba uliokoka na roho yako haina uhakika, unajidanganya na unawadanganya watu. Wokovu ni Mungu anausikia ndani yake. Sawa sawa na vile mtu akushiba chakula. Tumwambie na njaa hakuitikie. Kwa nini nasikia ninashiba? Na wokovu mwanadamu anapoipewa na Mungu, haipewi ili ikuwe sawa wazo. Kuna mambo ambayo yanasindikiza wokovu. Na usipoyaelewa na kuyachunga mzuri utacheza na wokovu. Japokuwa ni kitu Mungu anakupatia kilicho cha gharama na bei kubwa. Maana ni kitu kilipeleka Mungu kumsalaba ili akubali kuimwanga damu yake akupokeze. Hakina gharama ya pesa, kina gharama ya uzima wa Mungu yeye binafsi. Sasa anapokupa wokovu na kuikupatia ya kweli, hii wokovu ina mambo ambayo inaizunguka na inakuwa ndani nguvu fulani ambazo wewe mwenyewe shati welewe ya kwamba zile nguvu ziko. Usipozipata ushakie wokovu wako. Nitasema hivi, nataka kuongea vitu kidogo kidogo. Kwenye ukivumbua mkikristo yako, hauko na uonja, hausikie, haukupate, wala yale mamlaka yanayosindikiza ile wokovu hayazae kitu fulani, shakie. Haleluya! Haleluya! Na kwanza tutaongea. Bwana na mtoto. Punu. Bien le. Na mtoto tafsiri kidogo hapa. Okay, twende tujue. Punu frère. Kwetu ndu. Bien le mes seigneurs. Wapendwa wa Bwana. Nous devons à votre sujet rendre compte le mat grâce à Dieu. Tunapaswa kwa ajili yenu kumshukuru Mungu kila wakati. Parce que Dieu vous a choisi dès le commencement. Kwa kuwa Mungu aliwachagua tangu mwanzo. Choisi, choisi, kuchaguliwa si choix. Vous a choisi dès le commencement. Uchaguzi tangu mwanzo. Maana yake mbele baba yako na mama yako wakusai. Mbele mbele nchi iwe. Kuna watu ambao Mungu alikaa katika mawazo yake akawachora na kuwapanga, wamekuja zaliwa leo na tumeona na macho mbele watokee, walichaguliwa ya kwamba fulani ataishi Uvira, fulani atakuwa Amerika, fulani atakuwa Kenya. Hao watu ndio wao mimi ninahubiri. Wale ndio niko ninasema, kama haiko wale, alafu wale wengine ambao concerned, wengine wengine hawahusiki na lile jambo. Kwa sababu ya nini? Wakati Mungu anasema eti aliwajua mbele ya wakati, maana yake walichaguliwa ili wapewe wokovu. Tusikie wale watu nini nazungumkaka wokovu yenye Mungu anapokeza mwanadamu, na ni mambo gani ambayo yanakuja kusindikiza wokovu wa kweli. Haleluya! Nasema hivi, parce que Dieu vous a choisi dès le commencement. Kwa kuwa Mungu aliwachagua tangu mwanzo. Ule salut kwa ajili ya wokovu. Par la
kwa utakaso de l'esprit wa roho et par la foi à la vérité na kwa imani katika kweli kuna kitu fulani utakaso bana sanctification sanctification utakaso kana unge bana foi kwa imani bana vérité kwa kweli Mungu akupenda na kuchagua Jeni anapokeza unapookoka anakusukuma katika mpango wa utakaso. Mpango wa utakaso maana yake nini? Unaenda ukiishi maisha ya kuchukia dhambi. Hata zingekuwa zingo zinakushinda leo. Wewe ndani ya shona ndani dhaifu fulani lakini inakushinda umeona hutaki. Haleluya. Hata katika udhaifu kushinda kuiweza lakini nia yako na haja yako na kiu yako kikubwa akimwita Mungu Mungu akimwita mwanadamu shehe anampokea anampokeza mpango wa utakaso inakuwa nasikia na mawazo machafu yakiinuka hauyataki na maisha ya kipagani hauyataki na kwenye siku sawa kukwambia wazo mbaya ni kutukana. Amen. E kwa wokovu wenu akiwapatia utakaso. Anaongeza bila foi kwa imani. Maana nini? Imani. Bila imani hawezi kupendeza Mungu. Ah. Naye atakupendeza Mungu ni mke wewe. Kwa sababu alikujua mbele. Ili akupende mbinguni anakupokeza ile imani ya kufikia kiwango cha kupendeza Mungu. Ukisikia ndani yako hata unaweza kushambuliwa na majaribu lakini unasikia unataka kiu ya kupendeza Mungu usirudie nyuma. Maana kitu Mungu anapokeza mwanadamu maana hauwezi kuchagua kisha akuime kitu kitakacho kukupendeza. Hauwezi kumpendeza na kukupa imani. Amen. Haleluya. Tunashika pale pole pole. Bana kwa ana verite. Kwa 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 mimi. Kwa hapa sasa ndio tunakuwa na swali. Mwenye Mungu anapenda. Anaokuwa kama kweli. Maana kweli ndio inakupeleka kunyakuliwa. Ninakuwa na ninakuwa na naambia wenzetu. Ukipata tu neema unaambia kuvumula uliamini ushunde ya wakati yeye mwingine mimi hawajui iko wapi na nakisikia wanaikukana na ukimwambia ushunde hata na shule kubwa haelewe kitu lakini wewe katika udhaifu wako katika hali ndio ndani uone Mungu anakutosha huku na huku madhehebu anakutosha mpagani akutumbukize mneno na wakati usicheze na kile kitu. Ile kitu kinakuja kukuhakikishia kwamba anapokupa kweli hiyo kweli hiyo pekee ukiitii na kuifuata itakusaidia kukamilika. Haleluya. Angalia wokovu unapokuja kile kinachounda ndani ya mwanadamu ni wakati anasikia kweli kisha kweli na mluma inamtesa inamkera inamtia huzuni hiyo huzuni inayoleta kutubu yenye hautafikiaka kutubu kwa sababu ulitubu. Sikia sasa. Amen. Mweza kuwa. Haleluya. Hapo kuna kitu utamsaidia mshangaa mweza kutoka kushaka usiye ndo anefe basi nikaanza kwa juu. La tristesse selon Dieu. Pardon? La tristesse selon Dieu. Huzuni. Huzuni kufuatana na Mungu. Aha. La tristesse selon Dieu. Huzuni kama alivyowapenda Mungu. Produit une repentance à salut. Amen. Hiyo huzuni kwa ajili inaletwa na Mungu. Huzuni inaleta kutubu kwa ajili ya wokovu. Ah. La tristesse selon Dieu. Amen. Et huzuni kwa ajili ya Mungu. Huzuni ni kwa ajili ya Mungu.
kila huzuni itokayo kwa Mungu. Hiyo huzuni itakusukuma kutubu yenye hautafikiaka kujuta kwa nini ulikimbia. Amen. Ils aiment l'argent. Combien les sont-ils doux?
Jésus a dit, il connaît. Il est fait ainsi. Et pas Dieu fait ainsi. Nous, on a fait ainsi. Il peut indiquer du doigt un moment dans le passé. On a fait un cochon à qui donne, ou à quand tu flanes, ou lui obéira. Et dit, la poussière, je n'étais pas bon. C'est quoi pour celui? Je n'étais pas bon. Une fois vraiment, je prenais le nom de l'Éternel avant. Une fois, je la vois dans quoi pour elle. Je faisais ceci. Une fois, la faisais ceci. Je fumais. Une fois, la faisais ceci. Je buvais. Une fois, la pour moi. J'étais comme ceci. Une fois, il m'a dit. Comme cela. Il m'a dit. Mais dès ce moment-là. La dignité de vous séduire. Quel moment? Tu vas te dire. Quand j'ai rencontré Dieu. Quoi? Quand dit. Il me coûte non. Les choses ont changé. Alléluia. Alléluia. Ma décision, qui je dis ma décision, ça va pour ma décider, analyse ta maçon, va
hawa ni wajengaji. Tunapookoka tunakuwa sawa mawe yenye haichongewe, lakini yenye inaweza ikajenga nyumba. Halafu vile hiyo mawe inakamata forme mbaya, analeta kwa wale wateule wake wa maso. Maana yake wajengaji wa mawe walete nyumba, kila mtu aliamini na maforme zake, banapashwa kuchonga bakutusha mutu. Na vene Mungu anapenda ana watu watumishi wazuri, na mshukuru maana mpewe kipawa. Amen. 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 Amen.
na kaniangalia uzima wa milele. Ni wakati nitavumula kanisa ninaloliingilia, mliingia watu waliotumwa na Mungu. Kazi yao ni kuniponda, bana nipondaka hata na ubili kwenye sitaki, nia yao ninasikia kwamba wanipatia tu forme mabadiliko fulani, mpaka mimi naanza sikia nani naanza kuwa musika na kijana wa Mungu. Hizi madesizio mauamuzi zenye makanisa zitakuwa zinakamata kama hazipewa wa mason hazitapata wokovu. Kaka wengi wakati wanapiga uzaifu mwambia fre haiko hivi, mtu anapaswa pretendishi kuna mtu na serika uko nani hivi sasa wa mason walikiliwa kanisani bachonge mawe nyumba yale. Wewe wakati wanakupitisha hapo tu mako, tume unarudia na unasirika. Esi uko jiwe kweli ya kujenga Mungu aliye hai. Amen. Haleluya. Wewe hapo unachomoka unapita kwa fie na penda na penda na penda una unaongea na fie kata. Bakibisho na kulisho na utaratibu ya kuwa ni fe. Unarudia sema sitarudia kwa kanisa. Pana kuchora, pana kuchonga kuke ueneye. Sasa, jiwa ni kijire vote kwa mde maso. Nani kwa tarumi? Jiwa. Na kituka maso na kituka mdambo. Joma na Yesu wa jana na parisa ya sene. Na mahaya nao na wewe shukia kutura wa kama. Aluna! Nitajua jea kwa na nipewa okogu wa kweni. Nina okoga. Lakini niko naona baba soma kweli. Mungu akipenda kanisa, cha kwanza analipokeza, analipatia watumishi wa kuchonga. Après kwanza uko naangalia chenye ulikuwapa na chenye huko unakutana kuna tofauti. Na ana kuna mtu alikuja na nyundo. Haleluya. Na mayele maneno yote. Mungu anakupatia kile kitu kinakusukuma kutia vitu mbili. Le vouloir et le faire. Inakupa kutaka na kutenda. Mtu ambaye haiko mteule hawezi pata vitu viwili. Kutaka kweli na kutenda. Bwana kikubwa wa wokovu utakuwa nasikia kumpeleza haukazwe. Haukazwe. Binashileta maana ni Bwana naye wapatia kutaka kwema na kutenda. Unakuwa nafunga chakula haukazwe. Kutengeneza haukazwe. Kuomba haukazwe. Na yeye alikuhubiri hapa. Haunifanye kwa sababu unataka macho ya watu ya kuone. Paulo anasema kitravaya votre salut avec crainte et tremblement. Utumikie wokovu wako ukiwa na kicho na kutetemeka. Hiki kitu nilikifunguza. Anamwambia sema, ninajua mtatembea vizuri, haiko tu juu niko pale. Hata sipo mtatembea vizuri. Nitakuuliza. Kama Kikristo yako nile mtindo ya kuangalia watu kumacho, wokovu yako isha. Amen. Haleluya. Maana hapa nasema hapa nasema huko kitu chenye unapenda uelewe sababu tunatamani. Anapokupa wokovu, unakuwa nasikia mwee unatetemeka. Chamchafre ndani ya kitabu cha Le Respect, haiko juu ya kuogopa Mungu juu asisirike. Unampenda sana mpaka unakuwa nasema ninaweza fanya hivi nikwaze Mungu namna gani? Na unakuwa nasikia mwee kukosea, ni sawa Mungu alishakuwa rafiki yako wa sana. Kila chenye unafanya hauogope kibachungaji watakuona, mama atakuona, bibi yako atapata zile habari, bwana yako atajua, bazazi watajua. Wewe na mwenye kukupa wokovu hata katika giza najua niko na Mungu wako. Amen, amen. Kuna wokovu za watu macho. Mtu Mkristo Uvira akienda kwa Kenya anazaa. Haleluya. Mungu anasimama wakati wangaji wanamwona mmoja.
Alors la semaine qui Mungu anapokupatia kile kitu et haiko wakati niko pale. Sasa kuulizani. Nini unasikia kama wewe inakusukumaka kuacha dhambi? Ni jua na sikufukuze, ni jua na sijirevolte, ni jua gasoba kama siku wake. Ni juba fille na sukatalake, ni juba frère na sukupatia ke kazi, au ni juba na waza enju utakuwa ministre, sasa kuna shikazi za unafanya hindi tutupukia kameme, mchungaji jaone kama kuna tabia nzuri, unapangikisa. Haleluya! Mokoro wa kwee! Ni ile Yosefu alikuwa nani? Bosa amesafiri, mama na mtamania, Yosefu na katala, anamunata, anamupana, anamwachia nguo, anakimbia. Walikuwa wao wangapi? Mimi nasema hivi. Mungu akipatia mtu kitu, kile kitu cha kuishi bila kuangalia macho ya watu. Sasa sivi. Na kama anatembea, programu kitabu kinaitwa Ayona by the Dio. Eti kuna huduma ya malaika kwa wateule. Eti tungejua ya kwamba kila mchana ba malaika wanakuwa hapo wanatembea pembeni yetu, bako wanatuescorte, tuseme wapane rapport ya maisha yetu. Et tungejua kiwango chenye hata tuko sisi peke yetu, tungesanti kama presence ya Mungu iko kati ya malaika wanaotuchunguza, matengenezo na maanguko itapunguka. Amen. Tukwenda na mtu anaenda nifie wapo anaenda kwenye neno na sisi sina leo kwa Mungu iko kule. Ulipo unaambia sana kutenda sana kwa yeye unaenda usiamke. Amen. Haleluya. Amen. Pima angalia. Wale wote ambao walipewa hiyo wokovu. Hiyo ni sura nayo nasema. Haleluya. Je cherche vraiment. Je cherche vraiment. Mon propre salut, au corps où on avec crainte et tremblement. La faute au corps n'a pas de mettre. Reste en plein dans la parole. Ni qui n'y a ta bise de tika, même. Et s'il m'arrive dans son pied, et s'il m'arrive dans son pied, n'a ni qui va, il n'y a ni ce qui est ni dans le tika même. Je prierai alors qu'il retourne avec une fois de plus. Mais et puis, ni qu'on y attendait, quoi, woga n'a pas de permettre, n'a pas de tout niquer à n'a pas de bénéficier de pite de permettre, ni de maman, à tout dire ce que je veux comme ça. Kama watu kibapaka, uko na wana mwenye nisha tika mwekichi wangu, hauta unaka kapoti mshukusha kwa shia. Mena. Hauta yona. Kuta. Amen. Aleluya. Amen. Hauta kutana sere na simana kukima kukisa na magaso. Mafende inia na simana kukibambasi. Kwa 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 kutana shituka. Bana. Bana. Aleluya. Kitabu kinaitwa kukwa. Kwa nini? Paragrafu 22, paragrafu 11. Kukwa. Kwa nini? Ilihubiriwa tarehe 12 mwezi wa 6 62. Okay. Paragrafu 11. Eti ninaitumikia kwa Mungu mtetemeko. Angalia wale watu wenye anafika kwa kiwango chenye mimi sana takalala. Amemaliza kuomba na mke wake. Anauliza tena, "Eske kuna chenye kile kitendo?" Mimi naambia, "Mambo ni sawa." Bibi na namwambia, "Eske kuna kitu tunaweza kani kunyakuliwa?" Yaki tunawatesa hakuna kitu. Unakutana mtu kale kaoka. Na hizi mbegu shetani anatumfiza kwa makanisa. Unakutana mtu hajali. Hashitukake. Hashituliwe na jambo lolote. Na onyo, na karama, na watumishi, mimi atembelewa na mzozi ye peke na Mungu atafute muniga, na unakucha na rudilia yale yale maisha. Hakuna habari za wokovu. Na wapatia kama mwisho mwisho, na wapatia 7:20, na wapatia kama mwisho tu, tusome tulize mjumbe, tasoma kama
mwisho kisha turudi nyumbani. Nasoma shumbe anatuambia kitu kimoja. Israeli en Égypte. Israël huko Misri 25 mars 53. Ilihubiriwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953. Paragraph kanika. Kipindi cha 12. Maintenant, sasa ceci peut être très fort. Hii yaweza kuonekana kwamba ina nguvu sana. Je voudrais que vous y fassiez attention. Na ningetaka kwamba mufanye angalisho kwa haya. Immédiatement après le choix. Pale ya uchaguzi. L'élection qui uchaguzi, c'est la séparation de la paix en toute autre chose dès qu'il a paix. Amen. Kama tu baada tu ya kuteuliwa kuna kwa utengano na vitu vingine vyote sana kuita. Ili choisi anachagua ya paix. Na anaita. Alors, parce l'autre il a paix. Wakati nous wanaita, il sépare de toutes choses qui s'approchent à vous. Amen. Yeye anakutenga na vitu vyote ambavyo vinakukangania, vinakushikilia. Mwangalie mimi natamaliza. Unakujaka huko, unakujaka mimi. Na huko kitu kinakuseleleza, tunasema ukiswali mzee utakusali, ukiswali cha hapa nyumbani. Sisi hatujui hapo nyumbani. Utakuelewa. Kuseleleza kwa sisi kuningine. Sasa unapoamini sakroche. Inashikilia ile amini fre. Moya hii. Tre. Ingine. Hapo. Amen. Yuko na ingine ndio. Tunapokuja okoka tuna vitu vinakuninginia. Tunakuja na vitu kimoja kikiseleleza hapa pale. Kwenda ni mwanamke mzoe naye mgunia mkuu haya kuachilia na anasaidia kwenda yule gasi kwa na kulia pesa kila asubuhi anatumia mainite wefie kwenda ni wale mwanamke walikuwa na kunyana pombe kwenda ni tamaa ya mwanamke kwenda ni tamaa ya sigareti kwenda ni urembo. Tunaamini na kuna vitu vinatuninginia hapo. It's alama ya kwamba ni Mungu amekuita. Maana amekupa ile mwito. Anapokuita kazi ya kwanza anayoifanya anaanza kupata kila kimoja na kupa. Hiki kilikuwa na selele. Na mungu ile bana mke. Angalia ha hii pa. Angalia kile ima muziki. Hii kate memoare yako yenye mungali mapicha za wanamuke wa kubala uchi. Miaka tatu kwa naikusanyiki yako. Kwa mwana ya yondo. Frere mzima unakusanyika na kate memoare muko mapicha za wanamuke wa kubala uchi. Na unaikia na yu hapa na ipate yaishu na uchi. Katiyama kigoma uwe hausilisha. Unamo fengada. Yaluya! Unakutana wanamuke kwa na mafuta mbili. Moja yenye wana na yua na yengine yake. Saiko na wana anapakala yenye wana na yua. Saiko yeye peke anapakala yeye. Watu wanakuja, mbona haufanani vile tunakushuka? Sasa mimi napakala kitu ile ile mafuta ya wana yangu. Sasa simona mimi yeye ni wanawake. Mimi ni ngozi ni jua. Zamiri yako haikwambia kama unatachukua kingine. Haikwambia. Zamiri yako alikujulishi kama kuna yengine lotion haikwambi. Paulo anasema anapokufikisha kiwango cha ushuhuda wa utakaso tatu, dhamiri yako na wanadamu na Mungu kana hawaya kwa kapabu ya kukushuhudia hata mchungaji mzee wetu akupe shalom. Mungu akubariki kwa yeye mema kama mzalii yako. Unajua kama ndani ya sharaki hauna sina mzee huko. Msitafute kuhakikishwa na wanadamu. Hayo mzee kuna maneno hawezi kujua. Ndio mzalii yako inachukua. Na Mungu anahakikisha kwa wakamilifu
dhamiri yangu ayo pete inanishuhudia ya kwamba sina tatizo. Eti nani na watumia wanaweza shuhudi na Mungu anaweza shuhudia kwamba nilitembea miongoni mwenu kwa uoga, kwa utakatifu na usafi. Watu wengi wamekwama kweli ni kuyazamisha. Watu wanaishi na mizigo. Unakutana mtu kuna kusanyika, Mungu anaonyesha maisha yake. Na kusanyia Mungu msema. Bwana asifiwe, singependa niishi na dhamiri yenye kulemewa. Niko na sitasio hata. Unakuwa naishi bana kusalimia shalom fremu kwa ungejua yeye niko nafanya. Fremu na kwanza tunataka kuombea sisi hakuna kitu chenye kinaweza kuacha Mungu atusikie. Mambo yote ni sawa fremu. Bila ule mambo na sisi sisi tuko. Nashikaza kwa yule mwanamke ni ngai wa pepo. Wewe pepo si shalom. Amen. Mungu anatoa kimosha na ngusha. Amen. Anatoa kingine. Maana kama tulivusa pepo, leshtua kimoja. Ah, kwa nasio kumu
mzito kusamehe, unaanza samehe. Amen. Sasa unaona wanawake walikuwa wanaona macho yamependa wafuate, Mungu anakupa nadhiri alipatia yote. Nimefanya nadhiri na macho yangu ya kwamba siwezi kuangalia mwanamke. Anapokoka na macho, na mwanamke apite, hauna hata kitu kinashtuka ndani yako. Maana tamaa ya macho yameiongoza, yamekupa macho ya mwanadamu aliyokolewa na Mungu. Sasa uko wengine mwanamke apita na kufuata.
kushi autant d'estrasse ne me plaira. Je veux la racha à cause du mariage mixte, l'idolâtrie de la mondanité dans toute la patrie. Le prophète m'en avait.